kutakuwa surprise nyingi ambazo hawajawahi kuziona Burundi. Mm-hmm. Tumeandaa sherehe yetu vizuri tofauti na sherehe za Burundi wanavyozijua. Mm. Kitu gani kwenye ndoa? Kuandalia zawadi ya upendo kwa mumewe. Mhm. Yeah. Ampende sana mumewe. Mhm. Hiyo inakuwa ni dunia imeolewa. Dunia imeolewa. Sababu kuna watu wana inakuwa ni kupima. Mm-hmm. Anakuwa anataka awe na mume ndani na awe na hawara nje. Mm. Anamsamia platform show. Platform show. Na wapenzi watazamaji wa platform show. Bana, nikukaribisha ukifuata kitu chako pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni vile mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo hiki ambacho huwa kinakuletea update zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani na za kijamii vile vile. Bana, kama unavyoniona ni MC Zu. Nyuma yangu hapa kuna MC Zu. MC Zubeda kwa wale ambao wanamfahamu ni mmoja kati ya MC ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Burundi kwenye matamasha tofauti tofauti. Amekuwa ni mtu ambaye kivutio sana sana sasa. Bana, leo hii hapa yeye ndio anaolewa. Yeye ndio ameolewa na hapa tupo kwenye sherehe yake kabisa. Watu wengi ambao wamealikwa tayari wameshaanza kuja, na miongoni mwa watu ambao wapo hapa na ni ndugu wa mume au tuseme ni wifi yake ni naye hapa. Habari za jioni. Nzuri, habari yako? Salama, uko poa? Fresh kabisa. Na umependeza sana. Asante. Kwa hiyo nyinyi nyote mmekuja na mtavua nguo ya rangi moja au? Ndiyo, kala ni njano. Njano, ikiwa na maana gani? Rangi ya upendo. Rangi ya upendo. Wewe ni ndugu wa baba harusi, ndugu wa bi harusi, ni ndugu wa kutoka upande gani? Mimi ni wifi yake bi harusi. Mm. Unaitwa nani? Naitwa Maua. Okay. Na kitu gani ambacho umekuja umejiandaa nacho katika hali ya kusherekea au tuseme labda ni kumtunza, kwa sababu sherehe kama hizi inakuwa ni matunzo yanakuwa ni mengi sana. Nimejiandaa vitu vingi tu, yani siwezi kuvitaja kwa sababu ni surprise. Surprise. Yeah. Kwa hiyo watazamaji wote waweze wakafahamu kwamba labda umekuja labda kumtamtunza gari, labda mtamtunza siji kitu gani, au utaki tujue? Hapana, surprise waga haitaji. Mm-hmm. Surprise ni surprise tu. Surprise ni surprise. Lakini tutegemea kwamba ni kitu kikubwa ambacho utakwenda kumtunza. Yeah. Kama kitu gani? Tupe hata angalau kidogo, eh? Kadogo dogo tuelewe. MC mwenye surprise waga haitaji. Nikishataja sio surprise tena. Mm. Yeah. Lakini ni kama ipo kwenye mfuko au umekuja nayo tu, watu tunaiona lakini hatujui kama ni zawadi. Ipo ndani ya gari, sije. Ipo ndani ya gari hujaitoa. Mhm. Aha. Na tuambie sasa mama harusi ni mtu wa aina gani? Kwa sababu tumezoea yeye huwa anasherehesha kwenye sherehe za watu. Sasa yeye tutamuona kwenye kusherehesha au itakuwaje hapo? Yeye leo ni siku yake rasmi. Sidhani kama anaweza kasherehesha. Atakushika mike naona atashika. Atashika, lakini mtu ambaye atasherehesha ni mtu mwingine tofauti na yeye ndiye. Okay. Sasa tuambie kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, nadhani ndio watu wanazidi kuingia hapa. Kwa wale ambao unaona kwamba hawalipewa mialiko lakini huenda wasifike, watakosa kitu gani? Watakosa vitu vingi sana. Kama yeah, nini? Sana. Kutakuwa surprise nyingi ambazo hawajawahi kuziona Burundi. Mm-hmm. Tumeandaa sherehe yetu vizuri tofauti na sherehe za Burundi wanavyozijua. Mm. Kwa hiyo mazingira ni mazuri nyingi sana. Kwenye. Yes. Mm. Kwa surprise zetu ni nyingi mno yani. Mm-hmm. Watakosa vitu vizuri. Mm. Na sherehe mara nyingi sana watu wanatuambia bana, mnapoandaa sherehe kama hizo afu kubwa lakini mwisho wa siku ndoa ni miezi miwili mitatu mambo yamekwisha hayo. Vipi? Ah, kwa huyu tunamtegemea kabisa. Tunamtegemea. Namuamini asituaibishi huko mbele. Sana sana, hawezi kutuaibisha. Eh bwana, shukrani sana kwa muda wako. Asante, na mimi nashukuru pia. Aya. Eh bwana, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia watu ni wengi, tutakwenda tunajadiliana mmoja baada mwingine ili kuhakikisha unapata kile kitu ambacho. Shikamo mama. Marhaba. Naona umependeza na una njano yako hii. Asante. Nashukuru. Kwa wale ambao wanatutazama sasa hivi, wewe ni ndugu kwa upande gani kati ya baba harusi au bi harusi? Mimi ni mkubwa wa bibi harusi, binamu yake mtoto wa mjomba wake. Mm. Damu. Kwa hiyo umewaandalia kitu gani yeye kama kumtunza, aidha labda kusijua kama umekuja na maneno ambayo utakwenda kumwambia, muda wako wa kumwambia afanye kitu gani kwenye ndoa? Kuandalia zawadi ya upendo kwa mumewe. Mhm. Yeah. Ampende sana mumewe. Mhm.
amliwaze, amliwaze, ampe mapenzi mazuri, mm-hmm, ampe kauli nzuri, mm, ampe kauli ya sukari, mm, inshallah. Tutegemea ile maneno ambayo MC Zubeda mara nyingi sana huwa anayatumia kwenye sherehe tofauti tofauti katika hali ya kuwashauri akina dada na akina mama ambao wamekwenda kuolewa. Sasa ye, leo ni zamu yake ya kuambiwa maneno yale. Tutegemee kweli hata tuangusha huko kwenye ndoa ambayo anakwenda kuolewa? Hawezi akawaangusha. Mm. Eh, hawezi akawaangusha sababu kaolewa amependa. Mm. Kama angelipenda hangeliolewa. Sasa, mm, ameolewa amependa na anampenda mumewe na mumewe anampenda sana. Mm-hmm. Eh, tuambie sasa wale wadada ambao sasa hivi wanatarajiwa siku za usoni wanaweza wakaolewa. Wewe kama mama unawaambia kitu gani? Maoni yangu tu ni kudumu kwenye ujumba wao, waheshimu ndoa zao, wapende waume zao, sio, mm, aende akapime kijiko, eh, apime mizani, hapana. Mm. Unapoolewa unakwenda kujenga, mm-hmm, na Mwenyezi Mungu huwa anawawekea wepesi, mnajenga wewe na mume wako. Bila, mm, pako wale wanakwenda kuopoa, acha nikapime babu we. Eh, na mimi nivae ushungi niitwe na mimi nimeolewa, hapana. Hiyo inakuwa ni kosa. Inakuwa ni kosa. Kwa dunia sasa kwenye nafikia ni watu kutulia ndani ya ndoa zao, inshallah. Na mara nyingi sana ndoa huwa zinavunjika kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wao wanasema kwamba ndoa mara nyingi sana huwa zinavunjwa hususan simu kama hivi. Mume anaanza kuwa na simu anaficha, anamficha mke wake. Aidha mke kuna vitu ambavyo anavyo lakini anamficha mke wake kidogo. Siku anagundua ndoa inavunjika. Hiyo inakuwa ni dunia imeolewa. Dunia imeolewa. Sababu kuna watu wana, inakuwa ni kupima. Mhm. Anakuwa anataka awe na mume ndani na awe na hawara nje. Mm. Anamsamini hawara kuliko ni kumsamini mume wake. Mm-hmm. Mume wako hata awe ni maskini. Mm. Hata awe hana kitu. Mm. Mwenyezi Mungu amewajalia kufunga ndoa, basi na riziki yenu, mm, mtapata mali, mtapata mkiweka pamoja akili zenu, mkaweka pamoja ushauri wenu, mkaweka pamoja upendo wenu, mkaweka pamoja, inshallah Mungu anawarahisishia, mnapata maisha. Okay. Hey. Bwana shukrani sana kwa muda wako. Asante. Naam wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia, safari ni ndefu sana na watu ni wengi sana ambao tutakwenda kujadiliana nao kuhusiana na tukio hili la sherehe. Anaolewa ni MC maarufu sana ambaye anafahamika kwenye sherehe tofauti tofauti, amekuwa zikizisherehesha hususan zile za Kiswahili na zile nyingine ambazo watu wamekuwa wakimuona. Ni MC Zubeda, mmoja kati wa MC ambao wanafanya vizuri sana hapa jijini Bujumbura na Burundi kwa ujumla wake. Platform Show. Platform Show.